waamini unasema mimi ni mzaliwa wa Mungu. Sema mimi ni mzaliwa wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Nimezaliwa kutawala. Nimezaliwa kunawili. Na mimi ni mtoto wa ufunuo. Mimi ni mtoto wa ufunuo. Naweza kuketi. Hallelujah. Amen. Jumapili kadha wa kadha ambazo zimepita, nimekuwa nikifundisha sana kuhusu kuokoka. Na Jumapili iliyopita niliingia katika hali ya kuonyesha ni nini ambao tulipata wakati tulipookoka. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 ikasema ya kwamba sisi tuna injili ambayo ni kipawa cha Mungu. Paulo kasema mimi sionei haya injili kwa kuwa ni kipawa cha Mungu kiletao wokovu. Hivyo basi pale tukaona ya kwamba katika injili tumepatiwa wokovu. Ni kwa njia ya injili tunapokea wokovu. Ni kwa njia ya injili tunapokea kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Amen. Kwa sababu ya kujikumbusha, ningependa tuulizane, je, ni nini mambo saba? Mambo saba ni gani ambayo tuliona, tulipokea? Tulizungumza kuhusu mambo karibu saba. Jambo la kwanza, uungu. Tulipokea uungu. Haleluya. Amen. Tukaona ya kwamba ulipozaliwa ndani ya Kristo ulipokea maisha ya uungu ndani yako. Jambo la pili, tukaona ya kwamba tulipokea ukuu wa Mungu. Tunaitwa waokovu kwa sababu tumepokea tayari ukuu wa Mungu ambao umefanya makao ndani yetu. Jambo la tatu, tukaona ya kwamba tulipookoka hatutafuti uwezo wa Mungu kwa sababu uwezo wa Mungu uliwekwa ndani yetu. The software ama mtandao mzuri ambao uko na uwezo wa Mungu tumezaliwa ndani yake. Hivyo tukaona ya kwamba uweza ni kitu uko nacho tayari, ukuu ni kitu uko nacho tayari, na uungu ni kitu kiko cha tayari. Tukasema kitabu cha Warumi 1 mstari wa ngapi? Mstari wa 20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yani uweza wake wa milele na uungu wake wa milele, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao wa mioyo yao wenye ujinga ikatiwa giza. Tukaona ya kwamba tulipokea uwezo wa Mungu ndani ya Kristo aliyedhihirishwa kwa ajili yetu. Tukaona ya kwamba tulipokea uwezo wa Mungu ambao ulidhihirishwa ndani ya Kristo ambaye anaishi ndani yetu. Na tena tukaona ya kwamba tumepokea uungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, tukaona tumepokea nini? Tukaona ya kwamba pia tulipokea ukombozi. Sisi hatutazamii kwenda kukombolewa, tayari tumekombolewa ndani ya Kristo. Kitabu tukasoma cha Isaya, kitabu cha Waefeso 1 mstari wa nini? Mstari wa ngapi tulisoma? Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Tukaona ya kwamba ndani ya Kristo ulipookoka ulipokea nini? Ukombozi. Tena tukaona tumepokea nini ingine? Hekima. Kabla tujafika kwa hekima, tuliona nini ingine? Ujuzi. Ujuzi ilikuwa ni mbili za mwisho. Hiyo ingine? Hiyo ambayo ndio ya maana sana kwa kanisa. Yaani hiyo ndio watu wengi huwa wana
wanasa. Tukaona ya kwamba wakati tulipopokea ukombozi pia tulipokea nini? Msamaha wa dhambi. Yani ulipookoka wewe unaitwa umeokoka kwa sababu uko na msamaha wa dhambi tayari. Kitabu hicho hicho cha Efeso 1 mstari wa 7 ikasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yani msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. So msamaha wa dhambi unaandamana na wingi wa neema ambayo ako nayo Kristo. Ako na neema nyingi hivi kwamba ya kwamba amekusamea miaka 2000 iliyopita, msamaha wa dhambi ulitolewa kwa ajili ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama tunangojea Yesu afe leo? Hapana. Yesu alikufa miaka 2000 zaidi iliyopita, na kutoka wakati huo alipokufa alitoa msamaha wa dhambi. Na ndio tukasema kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 48. Kumbuka tunakumbushana kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38, maandiko ikasema ya kwamba tupika kuhubiri, tunapomhubiri Yesu tunahubiri msamaha. Basi na ijulikane kwenu ndugu wa Kisimani, na ijulikane kwenu watu wa Kiwandani, na ijulikane kwenu enyi wapendwa ambao ni majirani. Maandiko inasema na ijulikane kwenu, na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo Kristo aliyesulubishwa mnamhubiri msamaha wa dhambi. Tunapokuhubiria kuhusu habari njema ya Kristo, tunakuhubiria ya kwamba wewe umesamehewa. Sema mimi nimesamehewa. Sema mimi nimesamehewa. Si kwa sababu ya maombi yako na kufunga kumefanya usamehewe. Ni kwa sababu ya kifo chake msalabani umepata samehewa. Sio ni jambo mzuri? Pigie Yesu makofi mazuri basi. Haleluya. Na kuongeza kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 14, kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 14, maandiko inasema ya kwamba, hebu sikiza kwa makini, kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 14 inasema, ambaye katika yeye Kristo tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Tunao mkombozi, tunao ukombozi, yani ukombozi umebeba msamaha wa dhambi. Hivyo basi wapendwa, hauwezi kusema umeokoka na tena unatumbu dhambi, kwa sababu utakuwa umeenda kinyume cha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ama Wakolosai 1:14 inasemaje? Moses kwa Biblia yako inasema ya kwamba tuna msamaha wa dhambi, yani tumepata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi, sema kwa sauti kama ya mwaka mpya, sema mimi, sema mimi nilikombolewa. Sema kwa sauti, sema nilikombolewa, nimekombolewa. Nilikombolewa, nimekombolewa, na nitakombolewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 1 mstari wa 14 maandiko inasema ya kwamba umekombolewa. Hivi basi mtu ambaye amekombolewa, tukasema ya kwamba yeye ndiye anaitwa kiumbe kisha. Wakolosai 1:14. The kingdom. Wakolosai 1:14. Wakolosai 1:14. Colossians. Anzia 13. So let me start.
God will strengthen you with his own great power uh-huh. so that you will not give up when mm-hmm. trouble comes uh-huh. but you will be patient mm-hmm. and dwell on, and you will joyfully mm-hmm. give thanks to the uh-huh. Father who has made you able to have a share uh-huh. in all that he has prepared for his people. He has already enabled you to have what? A share. Already you are a partaker. Tayari wewe ni nini? Ni mrithi. Umefanywa kuwa nini? Mrithi tayari. Hautazamii kuwa nini? Mrithi. Tayari wewe umerithi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anarithi mali, mwenye mali akiwa ako hai. Hallelujah. Unaweza kurithi mwenye mali akiwa ako hai? Unangojia mpaka fanye nini? Afe, ndio ufanye nini? Ndio urithi. So kini chetu kurithi ni kwa sababu mwenye mali alikufa anaitwa Kristo, na alipokufa sisi tukaitwa nini? Warithi. Bwana Yesu asifiwe. So ni katika kufa kwake sisi tulifanya nini? Tulirithi na tukaingizwa kuwa warithi pamoja naye kupokea uungu, uweza na ukuu wa Mungu. Endelea. Mstari wa 13. In his people, the kingdom of light, God has freed us from the power of darkness. Mungu ametuweka huru kutoka kwenye ufalme wa giza. And he brought us into the kingdom na of light. Akatuleta katika ufalme wa nuru. Of his dear son. Ambao ni wa mwana wake. The son paid for our sin. And the son. Naye Yesu ambaye ni mwana alilipa nini? Deni. And in him. Na ndani yake. We have forgiveness. Tumepata msamaha. 15. No one can see. Goja, ni sawa, keti chini. Tumepata ukombozi na tumepata msamaha wa nini? Wa dhambi. Imesema tunaenda kupata ama tuko nayo tayari? Tumepata. Tuko nayo tayari. Tuko nayo tayari. So uko na nini na nini? Kuna ukombozi na umepata msamaha wa nini? So kwa sasa umepata, unapaswa kuombaje? Asante. Ha? Asante Yesu kwa sababu kwa kufa kwako msalabani umefanya nini? Umenisamehe. Hallelujah. Ni katika kufa kwako msalabani umefanya nini? Umenikomboa. Hauombi maombi ya Baba ninaomba unifanyie. Kwa sababu ashafanya tayari. Kuna maombi mawili ambayo Mungu hatawahi jibu. Kuna maombi mawili ambayo Mungu hatawahi kujibu. Ombi la kwanza, andika. Ombi la kwanza, Mungu hatawahi jibu ombi ambalo ya kitu ambacho amefanya tayari. It doesn't matter how many days. Haijalishi utaenda kufunga mara ngapi ama miaka mingapi au siku ngapi, lakini Mungu hawezi kujibu ombi ya kitu ambacho amefanya tayari. Number 2. Mungu hawezi kujibu ombi la mtu anayeomba Mungu afanye kitu ambacho Mungu alimwaagiza akafanye. Sio kama umenielewa? Mungu hawezi kujibu ombi la mtu anamwambia Mungu afanye kitu ambacho Mungu amemwagiza aende akafanye. Kwa mfano, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 inasema, enendeni ulimwenguni kote mukaihubiri injili na wakuamini na abatizwe na muendelee kuwafundisha. Yesu ashakuagiza uende ukahubiri. Hivyo basi hawezi kumtuma Yesu akahubiri kwa sababu ashakutuma wewe tayari. Haleluya watoto wa Mungu. Hawezi kumwambia Mungu aende akahubiri injili. Tunapoomba kwa maombi na mwambia, Baba nakutuma uende
Kisimani uone pale kunaitwa Kilifi mahali pa Konjora uone uhubiri injili. Hawezi kwenda, wewe ndio ulitumwa uende. Haleluya, watoto wa Mungu. Hivyo basi hawezi kumtuma Mungu. Kwa mfano, utasikia mtu anatuma mtu, anatuma Mungu kwa maombi. Baba, ninakutuma uende kwa hospitali ukaponye mtu. Hawezi kutuma Mungu kwa hospitali. Alikuambia kitabu cha Mathayo uende ukaponye wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. It is your responsibility to go to the hospitals and pray for the sick. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo Mungu alimaliza msalabani, alimaliza akatupatia utakaso, alimaliza akatupatia msamaha, alimaliza akatupatia utakatifu, alimaliza akafanya mambo hayo yote, lakini una jukumu pia la kufanya, la kwenda mahali umetumwa ukafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake anasema work out your salvation. Ufanyishe kazi nini? Wokovu. Sio work for. Tasikia mtu anasema ya kwamba you have to work for your salvation. We don't work for our salvation. We work out. Kwa sababu iko ndani tayari. Unafanyisha nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea uponyaji kwa kupigwa kwa Yesu, umepokea msamaha wa dhambi kwa kupigwa kwa Yesu, umepokea ukuu wa Mungu kwa kupigwa kwa Yesu, umepokea huruma, umepokea neema, umepokea utajiri wa kila aina ndani ya Kristo, lakini wewe uko na jukumu la kutoka ukafanye. Mwaka huu ni wetu wa kutoka tukafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie eti Mungu atatoka kule akujaza watu hapa. Wewe ndio tutaingia na wewe door to door. Wewe ndio tutaingia na wewe kwa crusade. Wewe ndio tutaingia na wewe. Hata unapokuwa kazini unahubiria mtu, wewe umewekwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na ndio maana yake maandiko yanasema work out your salvation. Nafanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. With it trembling. Na kuogopa. Hallelujah. Hiyo ndio kufanyisha kazi. Haijasema work for. Haijasema wafanyia kazi. Imesema work out. Ufanyie kazi ama ufanyishe kazi kile Mungu amekupa tayari, kile ulichopokea. Hakuna askari anapata bunduki, anaambiwa aende kwa vita, alafu anaenda kutumia rungu, anapewa nini? Bunduki. Askari wa traffic anapofundishwa jinsi ya kudeal na watu wa magari, anapoenda pale anapeangwa kalamu na kitabu ya kuandikia, anaenda kufanyisha kazi kile ambacho amesomea pale katika training. Bwana Yesu asifiwe. Right now we are in the training. Saa hizi tuko katika training, lakini itafika mahali mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, tutaingia katika mtaa huu kuhubiri injili ya habari chema. Wewe ndio utaombea mgonjwa apone, wewe ndio utaombea watu wafunguliwe, wewe ndio Mungu atakutumia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio mchungaji peke yake eti ana power. Wewe hauna, wewe unayo power pia. Sema nina power. Si useme kwa jia, sio ni kitu ya kufurahia. Sema kwa nguvu, mimi nina power. Nina power. You have the power of God in you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa Kristo. Hivyo nawe basi, sisi hatuwezi kutembea kwa giza tena, kwa sababu huo sio ufalme wetu. Tumeahirishwa. Hello? Ukiona mtu anasema ameokoka na anafanya ushirikina, bado hajahairishwa kutoka kwa ufalme wa giza. Ukiona mtu anafanya mambo ya giza ya kutusiana, mambo kama yale, mambo ya kuongea vibaya na nini na nini, ni bado ule mwili ambao ulikuwa unahitajika kusurubishwa pamoja na Yesu haujafa. Ni lazima aje mahali kama hapa apate mafundisho, atayarishwe na ili akawekwe wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine katika dunia hii. Haujaitwa dunia hii kujaza dunia kwa na watoto peke yake. Umejaitwa kwa dunia hii pia kujaza dunia kwa njia ya kupata watoto ambao wanamuandama Yesu na kusikiza neno. Haleluya.
At least mwaka huu uombee watu wawili, uombee mtu mmoja aokoke, at least mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. At least nini? Mmoja. Atakuwa anasema huyu ndiye aliniombea nikaokoka. Huyu ndiye alinifundisha. Si itakuwa ni bora hiyo? Atakuwa anasema ni mchungaji wa ile kanisa, atakuwa anasema Joseph, Joshua alinihubiria na nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inamfurahisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna vitu ambavyo ye Mungu hawezi kufanya. Nimekuambia kitu cha kwanza, Mungu hawezi kufanya, hawezi kujibu maombi ya mtu anayeomba kitu ambayo amepewa tayari. Kwa mfano, nikikupatia hii microphone nakwambia shika. Shika Moses. Haleluya. Unaweza kuniomba na uko nayo? Hapana. Pasta nipe microphone na uko nayo? Mtu mpumbavu ni mtu ambaye anaomba apate kitu ambacho anacho tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwamba Jumapili iliyopita kuna vitu ambavyo ulipokea ambavyo uko navyo. Uko na msamaha wa dhambi, uko na ukombozi, uko na ukuu, uko na uweza wa Mungu, uko na upako wa Mungu, uko na vitu hivyo vyote. Kazi yako katika mwaka huu ni kufanyisha kazi kile ambacho umepatiwa na Mungu. Sema amina. Amen. Ni wewe ufanyishe kazi kile umepewa. Ni vile leo upate mwanabiashara ako na milioni moja na hataki kuifanyisha biashara. Si ngumu? Utapata anafikiria ni biashara gani nyingine naweza kumletea pesa zaidi ya hizi milioni moja iko. Eh? Ama nianze biashara ya kununua gari na mashamba. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kwa sababu umeokolewa, umeokolewa, ukatakaswa, ukasamehewa, ukapewa upako, ukapewa fedha ndio inaitwaje? Ukapewa Mungu, ukapewa uweza, ukapewa hekima, ukapewa elimu. Wewe umepewa hizi vitu zote, sio ukuje kwa kila wakati nakuja kwa mchungaji ya kuombea. Wewe uko nazo hizo vitu tayari, Mungu amekupa, sio mchungaji peke yake. Asante Moses. Shida ya kanisa siku hizi, wachungaji wanataka kubaki, watu wengi wa Mungu wanataka kubaki wakiwa super power. Wao hawataki ujue ya kwamba uko nayo. Mimi ninakufundisha ujue ili ufanye huduma. Kazi yangu si kulea washirika hapa ambao hawawezi kuhubiria mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nipatane na wewe barabarani, unaombea mtu anapona. Ninataka nipatane na wewe barabarani, unahubiria mtu anasikia neno anaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia door to door, hautakuwa unapatana na pepo unaniambia mchungaji njoo uombea hii pepo. Wewe uko na uwezo. Haleluya. Amen. Sema nimewezeshwa. Nimewezeshwa. Sema nimewezeshwa. Nimewezeshwa. Sitaki eti ukae mahali pamoja mwaka mzima haujafanyia Mungu kitu, kazi ambayo tuko nayo. Maandiko yanasema ya kwamba mavuno ni mengi lakini wavunaji ni wachache. Nimezunguka katika kisimani hii door to door na nimeelewa ya kwamba wavunaji ni wachache. Wewe nataka uwe mmoja wa kuvuna roho za watu na kuzileta katika zizi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nitafanyisha kazi. Sema kwa nguvu. Sema mimi nitafanyisha kazi kile ambacho nimepatiwa. Tulianza tukaona ya kwamba unaokolewa kutoka kwa nini? Tukaona ya kwamba umeokolewa kutoka kwa dhambi. Kama tulisemaje? Dhambi. Haleluya. Amen. Moses, tulisema umeokolewa kutoka kwa dhambi. Ulipookolewa kutoka kwa dhambi ulipewa nini? Hekima. Uweza. Uungu. Ujuzi. Msamaha wa dhambi. Sasa kuna process ambayo unataka ushike vizuri. Kabla hujafika kwa hekima na ujuzi,
inaanza. Maandiko imesema tumekombolewa kutoka ufalme wa giza tukaingizwa kwa ufalme wa nuru. Hii process ya kumolewa hapa na kuingizwa huku, kuna mambo yalifanyika hapa. Unapohubiriwa injili unaokoka. Kuokoka inamaanisha ya kwamba you believe, unaamini, sawa? Unaamini vile Yesu alifanya msalaba kwa ajili yako, sawa? So Yesu alifanya katika kule kuamini, hapo ndipo unapata takaswa. Hapo ndio unapata kufanya nini? Kutakaswa. Number one, unapookoka unafanya nini? Unatakaswa. Hello? Number two, unaoshwa. Number three, unapokea msamaha wa dhambi. Number four, ndio maana yake unaitwa umeokoka. It is that process. Sitachoka kurudia kwa sababu nataka ukifundisha mtu ataelewa vile mimi nakuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Najua hakuna haja tukae hapa masaa mengi na hakuna kitu mende naye nyumbani. Haleluya. So, na sasa sikiza. Kwa sababu umeokolewa kutoka kwa dhambi. Sawa. Kuna kitu kingine pia uliokolewa kwacho. Andika, pia umeokolewa kutoka kwa sheria. Na hapo ndipo leo nataka nikae kidogo. Nirudie kidogo. Wokovu unaanza kusikia neno. Unasikia injili, sawa? Unaposikia injili, unaposikia kuamini, unapoamini injili, unapata kuoshwa. Unapokea kutakaswa. Kuoshwa na kutakaswa zinaandamana. Unapokea msamaha wa dhambi. Sawa sawa? Ile process ndio inakufanya uitwe umeokoka. Kuokoka ni kuamini umetakaswa, umeoshwa na umepokea msamaha wa dhambi. Hiyo ndio kuokoka. Hawezi kusema mimi nimeokoka na jioni ninakupata kwa maombi, unaambia Mungu asante Mungu, unaambia Mungu Baba ninaomba, mimi sijijui, sijielewi, ni mdudu mimi, ni kama mdundo, ni kama nini, mimi niko na dhambi, sijui, naomba unisamehe, sijielewi, zile sijui na zile ninajua. Inamaanisha hujaelewa kuokoka ni nini. Kuokoka ni kujua ya kwamba wewe umeoshwa, wewe umetakaswa, wewe umepokea msamaha wa dhambi. Hiyo ndio maana yake kuokoka. Ukisikia mtu anatumbu dhambi kila siku hajaelewa kuokoka ni nini. Unahamishwa kutoka kwa kuomba msamaha wa dhambi unapookoka na unaingizwa kwa maombi ya shukrani kwa sababu umepokea msamaha. Umenielewa? Unahamishwa kutoka kwa kuomba Baba naomba unisamehe, na unaingizwa katika maombi ya kusema asante Yesu kwa sababu kwa kupiwa kwako nilipokea msamaha wa dhambi. Umeelewa tofauti? Umeelewa tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa tofauti? Tofauti huyu anaomba, Baba mimi nimekuja naomba unioshe dhambi zangu za wiki mzima, mimi niliongea na jirani nikampiga nikampini nikamuimbia pegs mwingine, unaelewa eh? So mwingine nilikuja tukangangana, oh Baba naomba nimeenda kinyume na mapenzi yako, naomba unisamehe. Hiyo ni maombi ya mtu ambaye bado hajaelewa Kristo. Haleluya. Anapoomba hayo maombi anapookoka haombi hayo maombi tena. Kwa nini? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba anapoamini injili amepata nini? Kutakaswa. Amepokea nini? Kuoshwa. Amepokea nini? Msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So unapopokea msamaha wa dhambi, kila Jumapili unapokuja kanisani, kila siku unapotembea na Mungu, kila wakati unapoomba, hauombi Mungu nifanyie, unashukuru kwa sababu amefanya tayari. Hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ulikuwa unaomba Mungu nifanyie, unabadilisha maombi unasema asante Yesu kwa sababu kwa kupigwa kwako msalabani nimepokea msamaha. Kwa kupigwa kwako msalabani nimepokea msamaha wa dhambi, nimepokea kutakaswa, nimepokea msamaha, nimepokea kuoshwa. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10. Nitarudia hiyo aya ili tuweze kuelewa. Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 inasema hivi. Wacha tusome mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, watu wa namna gani? Wacha turudi 10. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo ni gani? Wevi, walafi, wanyang'anyi, watamanio, warawiti, wevi, na watu wa aina hiyo, watukanaji, wanyang'anyi, mlikuwa hivyo. Lakini na baadhi yenu mlikuwa watu wa hiyo. Lakini sasa wa namna hii, lakini mlioshwa. Mulifanya nini? Mulioshwa, msemo wa kale, mulioshwa lakini mulitakaswa. Kuoshwa na kutakaswa kunaandamana. So kuokoka ni kuamini ya kwamba ulipoasha tambia ya kidunia, ulioshwa na ukatakaswa. So unapooshwa na kutakaswa, maandiko yanasema ya kwamba umehesabiwa haki ndani ya Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi. Sema kwa sauti, sema mimi nimetakaswa, nimeoshwa, na mimi ni mwana wa Mungu. Point number 2, wewe uliokolewa kutoka kwa sheria. Uliokolewa kutoka kwa nini? Kama unaandika, andika hiyo. Unapookoka unaondolewa sheria, hauko tena chini ya sheria. Tusome kitabu cha Warumi 8. Mstari wa 3. Maana wacha tuanzie moja. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Wewe unapookoka unaingizwa ndani ya Kristo. Maandiko inasema ndani ya Kristo hakuna adhabu tena, hakuna condemnation. Now there is no condemnation. Kiingereza inasemaje? Soma. Romans 8:1. So now those, na sasa wale waliomo. So now those who are in Christ. Wale walio ndani ya Kristo. Are not judged guilty. Hawa hukumiwi tena. Through Christ Jesus, the law. The law of spirit. The law of the spirit, okay? So, sisi hatuhukumiwi tena. Kwa nini? Tuko ndani ya Yesu. Yeyote aliye ndani ya Yesu hahukumiwi. Hallelujah. Ngoja kidogo, naweza kuketi. Watu wengi wanasema ya kwamba kuna hukumu ambayo Mungu ameketi mahali na kiti, wanangoja ya kwamba watakuja mbele za Mungu na waanze kuhukumiwa kulingana na matendo yao. Maandiko yamesema wale walio ndani ya Kristo hawafanyi nini? Hawahukumiwi. Kwa sababu Kristo alihukumiwa kwa ajili yao. Akafa msalabani. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kama utahukumiwa kwa ajili ya dhambi zako, Yesu alikufa kwa nini? Za nani? Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za nani? Zako. Sasa kama wewe unangojea hukumu uhukumiwe kwa ajili ya dhambi zako, Yesu alifanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? Utasikia dini na watu wengi ambao hawajaelewa injili wakikwambia kuna Mungu ameketi mahali anangojea watu wote waje mbele zake, na wengine watakuwa wanakuja wanahukumiwa moto, wanarushwa, wengine wanaona, wanachorewa picha, wanaambiwa huku kuna moto, wengine kuna kiti ya uzima. Unakuja unaambiwa wewe kulingana na matendo yako aingia huku kwa hii moto, wewe kulingana na matendo yako ingia kwa moto, kwa uzima. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake utapata dini nyingi zinakolea katika matendo, ya kwamba matendo yako ndio itakuokoa. Hakuna tendo lako hata moja litakuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yawe mazuri au mama yawe mabaya haiwezi kukuletea wokovu. Tumeokolewa kwa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utauliza tu. Labda itajibiwa hapo tukiendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia mtu amekuambia kwamba wewe ambao umeokoka unangojea hukumu. Mungu akuhukumu. Mungu ameketi kwa kiti, alafu matendo yako ndio itakupatia nini? Ha? Matendo yako itakupatia nini? Aidha kuingia katika uzima wa milele ama kuingia kwa moto wa nini? Hebu tusikie vile Biblia inasema. Tutarudi hapo kitabu cha Warumi 8, lakini wacha tusome kwa ajili ya reference hiyo. Labda itamjibu rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 7 na 8. Sasa ungekuwa umefika hapo. Efeso 2 mstari wa 7, 8 na 9. Soma. Soma nane. Sawa. Tumesema sisi tumeokolewa, si ndio? Saba. Aha. So, nane. I mean, aha, that you have been saved by grace. You have been saved by grace. By grace, aha. Through believing. Through what? Believing. Mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, aha. You did not save yourself. How could you call wewe? It was a gift from God. Ilikuwa ni nini? Gift. What is a gift? Ilikuwa ni zawadi, kipawa. What is a gift? Zawadi. Zawadi unafanyia kazi? Hapana. Eh? No. Kuna mtu ashawahi fanyia zawadi kazi? Hapana. Eh? Alafu? It was not the result of your own effort. It is not the result of your own effort. Si kwa njia ya matendo ya nani? Yako. You cannot brag about it. Hawezi kujisifu kwa ajili yake. Wokovu haujaletwa kwa njia ya matendo yako au mazuri au mabaya. It is by grace. Ni kwa njia ya neema. Ni neema za Mungu, rehema zake zimekufanya wewe uokolewe. Si kwa matendo yako ulikuwa mzuri umefika mwaka huu. No, ni kwa neema ya Mungu imekuwezesha kufika. Basi kama tutaokolewa kila mtu na matendo yake, hakuna mtu ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ataingia kwa ufalme. Kwa nini? Kwa sababu matendo yetu haina nguvu ya kutuokoa. Hata ukiwa unatoa badel ngapi kwa kupea watoto mayatima, haijalishi umejenga nyumba ngapi ukawapatia watu, haiwezi kukuokoa matendo haya. Haya matendo yako haiwezi zidi damu ya Yesu. Ndio maana yake tunasema hakuna nabii hata mmoja atakuokoa, hata ukifuata Musa, hata ukifuata Elija, ama ufuate Yohana Mbatizaji, ama ufuate nabii yeyote duniani, hakuna nabii wa jina lolote atakuokoa isipokuwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia ya Yesu tumepata kutakaso, kwa njia ya jina la Yesu tumepata utakaso sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 20. Kabla tujarudi kitabu cha Warumi 8. Warumi 3 mstari wa 20. Si kwa matendo yako, Waefeso wamesema ya kwamba si kwa matendo yako utaokolewa. Hakuna mtu anapaswa kujidai vile matendo yake imemsaidia. Hakuna. 3:20, soma kitabu cha Warumi. Because no one can be made right with God.
Hakuna mtu atafanywa mtakatifu mbele za Mungu by following the law. Kwa ajili ya kuweka sheria. The law only show us our sin. Sheria kazi yake ilikuwa ni kutuonyesha dhambi. But God has a way to make people. Lakini Mungu ana njia ya kufanya watu wake right with him. Kuwa watakatifu without the law. Bila sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hatuokolewi na kupewa na tuokolewi na tupatii zawadi ya wokovu kwa njia ya kuweka sheria. Hapana. Na ndio maana nimekuambia jambo la pili ambalo Yesu aliondoa msalabani ni sheria, kwa sababu kazi ya sheria ilikuwa ni kukuonyesha dhambi zako. Haleluya. Amen. Endelea. And he has now shown us that way. Na Yesu ametuonyesha hiyo njia ya kutuweka watakatifu bila sheria. With the law and the prophets. Kwa njia ya manabii na sheria. Told us about. Ambao walituambia kwa njia gani? God makes people. Mungu anawafanya watu wake right with himself. Watakatifu kwa njia ya mwili wake. Through their faith. Kwa njia ya imani kwa mwili wake. In Jesus Christ. Ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikusomee Kiswahili sanifu, inasema hapa ya kwamba lakini sasa haki utakatifu na haki ya Mungu imekwisha dhihirika pasipo, underline pasipo sheria, inashuhudiwa na Taurati na manabii. 22, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Iko kwa njia ya nini? Si kwa matendo. Haleluya. Iko kwa njia ya nini? Ya imani. Hiyo ingine. Katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti. 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24. Wanahesabiwa haki bure. Andrei ni jina bure. Hakuna kitu unafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unahesabiwa haki nini? Bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ambao tuliopata. Na huu ukombozi maandiko yanasema ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata ukombozi kwa njia ya Yesu. Tumepata takaso kwa njia ya Yesu. Si kwa njia ya matendo yako. Si kwa vile wewe unajua kuweka dini. Si kwa vile unajua kuomba sana. Kila saa unaomba ati kutakuokoa. No. Hiyo mambo ya kuomba, kutoa, kusifu. Katika kuokovu tunaita matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata unasifu kwa sababu ni tunda la Roho. Unajipata wewe unataka kubariki watu na kutoa kwa ajili, kwa sababu matendo mazuri ni kwa ajili ya roho aliye ndani yake anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi matendo mema ili matendo mema itupatie wokovu. Sawa? Lakini tunafanya matendo mema kwa sababu ni matunda ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Dini ilikuambia unafanya matendo mema ili uhesabiwe wokovu kwa Mungu. Lakini mimi ninakwambia kwamba maandiko yamesema sisi tumepokea zawadi ya ukombozi bure, tumepokea utakatifu bure, neema ya Mungu bure. Hivyo basi kwa sababu ni zawadi tuliyopokea, tunatenda matendo mema si kwa ajili matendo mema ya tuokoe, lakini tunatenda matendo mema kwa sababu ni asili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nataka nikuulize swali ambalo ni rahisi kabisa. Unapumua kwa sababu wewe ni mwanadamu, ana unapumua ili uwe mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe, simunijibu. Wakati unapopumua, unapumua ili uwe mwanadamu ama unapumua kwa sababu wewe ni mwanadamu? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. So siku upumui ili uwe mwanadamu. So unatenda matendo mema kwa sababu wewe ni mwokovu. Hautendi matendo mema ili ufanye nini? Uokolewe. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matendo mema haikuletei wokovu, lakini matendo mema ni asili yako. Ulipookoka unatenda matendo mema kwa sababu hiyo ndio asili yako. Bwana Yesu asifiwe.
swali lingine. Na unajua tunaruhusu tunajifundisha na maswali ili tuweze kuelewa. Samaki anaogelea kwa maji ili yawe samaki ama anaogelea kwa sababu yeye ni samaki? Bwana Yesu asifiwe. So mnijibu jamani. Yes, samaki. Eh? Haogelea ili yawe samaki. Yeye ni samaki. Yeye ni samaki, ndio maana yake anafanya nini? Wewe unaogelea na uwezi kukaa sana kwa maji kama samaki. Samaki anaishi huko. Wewe kaa tu siku moja kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 11 jioni bila kutoka kwa maji, uangalie ngozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe haujaumbwa kukaa kwa maji. Na hata ukiomba uwe samaki hauwezi. Kwa sababu hiyo sio asili yako. Ni asili ya samaki kuswim ndani ya maji, lakini sio asili yako kukaa kwa maji. Na hivyo basi samaki haogelei ili awe samaki. Anaogelea kwa sababu yeye ni nini? Ni samaki. Wokovu hivyo hivyo. Sisi tunatenda matendo mema si ili matendo mema itupe wokovu, lakini tunatenda matendo mema kwa sababu ni matunda ya wokovu ambayo tuliyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka hapo tumeelewana? Hivyo basi wokovu hauji kwa njia ya sheria. So kitu kile Mungu alihakikisha alipokufa msalabani, aliondoa sheria, kwa sababu sheria, maandiko yamesema, ilikuwa ni mshtaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilikuwa inakushtaki, inakushtaki. Hebu usikie. Sikia zaidi. Warumi 7. Tunarudi pale kwa Warumi 8, lakini kabla hatujafika hapo, hebu tusome Warumi 7 mstari wa kwanza. Tutasoma kwa Kiswahili ili nisome kwa mbio. Bwana Yesu asifiwe. Mahali itahitaji Kiingereza nitamwambia ndugu yangu asome. Ndugu zangu, hamjui maana? Hamjui maana? Nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa Torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Jambo la kwanza kuona pale, Torati ama sheria hutawala mtu ambaye yuko nini? Moses. Mtu ambaye yuko nini? Mbili. Kwa maana mwanamke aliye na mume, mwanamke aliye na nini? Na mume, amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Umeelewa? Mwanamke amefungwa na mwanamume. Alikuwa anafundisha watu wa Wayahudi. Warumi ni Wayahudi. Wayahudi ilikuwa mwanamke hawezi kuolewa kama mume wake ayu hai. Haleluya. Ni lazima angojee mume wake afe ili afunguliwe kutoka kwa sheria yule nini? Yule mwanamke. Hivyo basi akasema ya kwamba yule mwanamke hawezi kuolewa kama mume wake hajafanya nini? Hajafa. Sikiza vizuri. Basi kwa maana mwanamke aliye hai na kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mwanamume wakati anapokuwa yu hai. Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Tatu. Basi wakati awapo hai mmewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Haitwi nini? Mume wake. Anaitwa nini? Mzinzi. Ila mmewe akifa, amekuwa huru. Sawa? Amekuwa nini? Huru. Hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Katika sheria za Kiyahudi ilikuwa mwanamke akiolewa na mtu mwanamume mwingine, akiwa mwanamke wake, mwanamume mume wake yuko hai, anaitwa nani? Mzinzi. Hata wakitembea hivi na watu wanajua ya kwamba yule alikuwa ameolewa na mume wako, bado mume wake tunamjua, bado anaishi pale Tezo, hajafa. Kama ni Wayahudi walikuwa wanaona yule mtu ni nini? Ni mzinzi. Kumbuka hiyo ni sheria ya Wayahudi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nne. Kadhalika ndugu zangu,
ametumia jina kadhalika. Dogo zangu, ninyi pia mmefia torati kwa njia ya mwili wa Kristo. Wakati Yesu alipokufa msalabani, pia nyinyi mlifia nini? Sheria. Torati ni sheria. Haleluya. Amen. Kwa njia ya nini? Hebu soma nne kwa Kiingereza. In the same way. Katika njia hiyo hiyo. My brothers and sisters. Ndugu zangu na dada zangu. Your whole self. Ote nyinyi. Died. Mulikufa. And you became free from death. Na mukakuja mukawa huru kutoka kwa sheria. Through the body of Christ. Kupitia kwa mwili wa Kristo. This happened. Hii inafanyika. So that you might belong to ili uwe muweze kuwa watu wa nyumba nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema umeokolewa, ulikuwa detached ama uliachishwa kuwa mume ama mke wa sheria. Wewe hauko tena chini ya sheria za Musa. Haleluya. Kuokoka ni kuamini ya kwamba wewe uko huru kwa sababu mume wako sheria alikufa pamoja na Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi niko huru. Sema mimi niko huru. Hivyo basi wapendwa, kuokoka ni kuamini ya kuwa wewe hauko chini ya sheria za Musa. Sheria za Musa zilikuwa ngapi? 10. Zile ambazo Moses anajua. Joshua, sheria za Musa zilikuwa ngapi? Ha? Hizo 10. Sheria za Musa zilikuwa ngapi, Linda? 10. Sheria za wote naona tunajua ni 10. Ndio maana yake ni tunataka tuangalie kuhusu sheria na wokovu mahali ziliachana. Bwana Yesu asifiwe. Sheria za Musa hazikuwa sheria 10. Sheria za Musa zilikuwa 610. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Numbers na Leviticus, utaangalia sheria zote zile zimeelezwa pale. Wewe ukiona mtu amefanya nini, mpige mawe. Ukiona mtu amefanya nini, umfanye nini. Sheria hizo, sijui mwanamke asilale na nani, sijui ng'ombe isifanye nini. Zile sheria zote zilikuwa 610 na 603 zinaitwa ceremonial law, sheria za badala. Haleluya. Sheria 10 ambazo zilitolewa msalaba pale kwenye Mount Sinai kwa Musa zilikuwa ni sheria 10. Sheria hizi 10 ukiongeza ndio za Musa 603, zote ni sheria 613. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma kitu? Haleluya. Umesoma kitu? Yeah. Sheria zote za Musa zilikuwa 610 na ngapi? Na 3. Sheria 10 alipewa pale Mount Sinai. Sheria 603 yeye Musa alitunga mwenyewe wakati aliambiwa na Mungu wakati wana wa Israeli walitaka kwenda kumuona Mungu na wakaambiwa waoge waende pale Mount Sinai. Kukakuja buru, wakaenda pale wakasikia masauti buru buru buru. Wakasema huyu Mungu hatuwezi kwenda kwake. Wewe Musa kuwa unaenda huko, alafu unatuletea nini? Wakati Musa alipewa privilege ya kuwa anaenda, akawaletea 603 sheria tofauti. Kabla hajapata zile 10, alikuwa na kitabu chake kando cha 603. Ukisoma kitabu cha Kutoka 24. Haleluya. Kutoka 24 moja uendelea hivyo mpaka 12. Ukimaliza kitabu cha kutoka pale chini kule juu ndio utakuja kuona ndipo anaenda mlimani anapewa zile 10 ziliandikwa. Haleluya.
Sheria zote za Musa zilikuwa sheria 613 zote kwa jumla. Na maandiko yanasema hatuko chini ya sheria. Sheria hizi za Musa ndipo kunatokea kutoa damu, kuwa na nini, vile Lawi yanapaswa kuishi, vile nyumba ya Lawi inapaswa kukula, mafungu ya 10, nini. Hizo sheria zote ziko ndani ya sheria 613 za Musa. Ukiongeza na zile 10 za Mungu, zile ambazo walimpatia pale, zinakuwa sheria ngapi? 613. Haleluya. So maandiko yanasema ya kwamba sisi hatuko chini ya nini? Ya sheria hizo. Mama, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe, tuko pamoja? Sisi hatuko chini ya sheria gani? 613. Sasa sikiza vile maandiko inasema, mstari wa Warumi 3. Mstari wa 20 na ngapi tuko? Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, na hakuna tofauti. 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi. 24. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sio ukombozi ulio katika matendo, ni ukombozi ulio ndani ya nani? Ulio ndani ya Yesu Kristo. 25. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Number, the other thing ni kwamba Yesu alifanyika kuwa upatanisho wetu. Kama unaandika, unaandika, unaongeza katika zile points ya kwamba Yesu amekuwa upatanisho. Hakuna kipatanisho kati ya Mungu na mwanadamu kingine isipokuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuwa nini? Patanisho. Sema mimi nimepatanishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepatanishwa na nani? Na Yesu. Umepata kupatanishwa tayari. Hauwatazamii kupatanishwa. Umepatanishwa tayari kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani katika damu yake. 24 kitabu hicho cha 24 Warumi 3:24, hebu nisomee Kiingereza. 24:25. And only Verse 24 and 25. And only to be made right with God. By his grace. By his grace. Which is free gift. Which is what? Free. Grace is what? Free. Unasema unafanyia kazi zawadi? Zawadi ni zawadi. Hata ukiletewa na mume wako, unajua kuna watu hawajui kushukuru. Hata mume wako akikuletea bigiji, shukuru, ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata akipita huko huko apate mayai moja, akwambie mume wangu nimekuletea zawadi ya mayai, fanya nini? Shukuru. Huko nayo ni nini? Ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako akikwambia mume wangu, leo nimeamua kukuandalia kuku kama zawadi ya kukushukuru, fanya nini? Shukuru. Kwa sababu ni nini? Ni zawadi. Unajua kuna watu wa ngumu mpaka kwa familia zao hawatoangi kitu, hata kwa watoto. You have to give gifts. Mungu ametuonyesha kwa kutudhihirishia kwamba anatupea zawadi, na sisi ni lazima tutoe zawadi kwa watu wetu, wale tuwapendao wote. Tunaweza kuwapatia nini? Zawadi. So wokovu ni nini? Zawadi. Na zawadi haifanyiwi kazi. Hebu niona ni nani alishawaifanyia zawadi kazi. Zawadi inaitwa zawadi kwa sababu haifanyiwi nini? Kazi. Ni bure. Endelea. They need to be made free from sin through Jesus Christ. Free where, from where? Sin. Is it free to dwell in sin or from sin? From sin. Ndio nikakwambia mtu akiokoka anatolewa kwenye dhambi, hakai kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. God gave him as a way to forgive sin. God gave us Jesus Christ as a way to forgive what? Sin. So Yesu Kristo anapomuona ni msamaha wa nini? Wa dhambi. Endelea.
through faith in the blood of Jesus. Through what? Faith in the blood of Jesus. Through faith in the what? In the blood of Jesus' death. In the blood of Jesus' death. This so that. Roger. Through faith in the blood, through of Jesus' death. Not through faith, through our works and keeping law. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa njia ya kuweka sheria. Nasema ni katika tumepata kuokolewa kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo ambaye Mungu amekwisha kumweka upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuanzia sheria katika usahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia. Dhambi zote zilizo ni hapa niliulizwa swali ya kwamba what happened kwa wale ambao walikuwa kabla ya Yesu, ni hapa ama ni kule Ikonjora, sikumbuki ni wapi. So hata wale waliotangulia kabla ya Yesu walitegemea kufa kwa Yesu ndio wapate msamaha wa dhambi, kuanzia Adamu mpaka kufa kwa Yesu msalabani. Wote hizo vizazi zote 42 zilitegemea damu ya Yesu kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, damu ya Yesu ili affect ama ilitoa. Hebu sikiza, this is a very pregnant point nataka kupatia. Hii ni point ambayo imebeba ufunuo nataka kupatia. Hebu sikiza, damu ya Yesu msalabani ilitoa msamaha kwa vizazi vyote vya agano vya kale na vizazi vyote vitakavyokuja. Hata wale watazaliwa kesho, msamaha wa dhambi uko kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Mungu ametusamehe dhambi zetu za kale, za sasa na zile zitakazokuja. Msamaha wa Mungu msalabani umesamehe hao watu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake, hebu nirudie aya hiyo 26. Inasema ya kwamba inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe mpatanisho kwa njia ya imani katika damu yake ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Zote zilizofanya nini? Zilizotangulia kufanywa. Kutangulia ni wale walioanza katika vizazi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Apate kuonyesha haki yake wakati huu. Zile zilizotangulia na za wakati huu, ili awe mwenye haki na wenye kuhesabu haki yeye aaminie Yesu. Sikiza, vizazi vya agano vya kale viliamini Yesu atakaye kuja anaitwa Mesaya. Vizazi vyetu tunaamini Yesu aliyekuwa anaitwa mkombozi, na zote tunapata kutakaswa msamaha wa dhambi kupitia kwa kifo cha Yesu. Wao waliweka imani kwa Yesu atakaye kuja alikuwa anaitwa Mesaya, na sisi tumeweka imani yetu kwa Yesu aliyekuja. Tofauti ni Yesu tunaamini alikuja, wao waliamini atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa tofauti? Lakini zote tumesamehewa kwa kifo cha nani? Chake msalabani. Mumeelewa hapo kweli? Hebu mtu akikuuliza, kwa sababu unasema kuhusu msamaha wa dhambi huwezi kutoa msamaha, na Yesu alikufa juzi, what happened kwa Ibrahim? What happened kwa wale wengine waliokuwa kabla ya Yesu? Walikufa bila kusamehewa? Aya imesema wamesamehewa kwa kifo cha nani? Msalabani. Umeelewa sasa? Ni mimi nimesema, si Biblia imesema hivyo? Haya, sikiza hii. Anamalizia kwa kusema, kuwapi basi kujisifu? Kama Yesu alikufa kabla, alikufa na kuwaokoa wote waliokutangulia kuweka sheria, na wale ambao sisi ambao tuko saa hii, kujisifu kuwapi basi? Si sheria inakuokoa? Haleluya. Ndio maana nimekuambia uandike ya kwamba tumekombolewa kutoka kwenye sheria, hatuko tena chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kwa nini sasa watu wanasemanga hatuko chini ya nini? Sheria. Ukienda kwa wale wanaenda kanisa Jumamosi watakwambia wanaweka sheria.
Na utasikia watu wa Jumapili wakiwaambia sisi hatuko chini ya sheria. Umeelewa ni kwa nini Biblia inasema hatuko chini ya sheria? Kwa sababu hatuokolewi kwa njia ya nini? Ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni nini? Ni zawadi. Hivyo basi anasema ya kwamba basi tuona ya kuwa kuwapi basi kujisifu kumefungiwa nje. Kujisifu kumefungiwa nini nje? Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Moses, tuko kwa sheria ya nini? Imani. Na ndio maana yake kitabu cha Warumi 8 ambao tumesoma imesema kwamba kuna sheria mara mbili, sheria ya roho na sheria ya Musa. Haleluya. Sheria ya roho ndio sheria ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, kama au je Mungu ni Mungu wa sikiza, basi tuona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Sisi tu tunahesabiwa imani pasipo nini? Matendo ya nini? Ya sheria. 29. Au je Mungu ni Mungu wa Yahudi tu? Si Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. 30. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Basi je, twabatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twabatilisha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nimekombolewa kutoka kwenye matendo ya sheria. Mimi nimewekwa huru ndani ya Kristo. Si ni jambo mzuri hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tumalize na aya yetu Warumi 8. Hapo ndio tunamalizia. Warumi 8. Mstari wa pili ndio tulikuwa, sio? Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Musa iliitwa sheria ya dhambi kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuonyesha watu dhambi zao. Umeelewa Moses? Sheria ya Musa inaitwa sheria ya dhambi kwa sababu kazi yake ilikuwa kuonyesha watu nini? Dhambi zao. Ni manake kitabu cha Warumi 7 ikauliza ulijuaje kuzini pasipo nini? Sheria. Kwa sababu kazi ya sheria ilikuwa ni kukuonyesha nini? Dhambi. Kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa tunatazama kama vile tulivyotazama dhambi iliingilia wapi? Tuliona dhambi iliingilia wapi? Kwa mwanaume. Eh? Wapi? Edeni. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa tunaangalia nayo sheria iliwekewa wapi na lini na wapi na nani. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa vile tunaendelea na mafundisho? Kwa sababu tumeokolewa kutoka kwenye dhambi, hatuwezi kusema tumeokolewa tu kwenye dhambi na tuko chini ya sheria. Basi hata sheria tuliokolewa kutoka kwenye nini? Kwenye sheria. So maandiko inasema tumeingizwa kwa sheria ya roho. Mtu ambaye ameokoka hatazamii kuongozwa na sheria za Musa, anatazamia kuongozwa na nini? Na roho. Na ndio maana yake huwa anasema tena kwa kusisitiza, sisi hatuko katika agano la kale la kutoa mafungu ya kumi, la kutoa sadaka za wanyama, za kutoa mambo kama yale. Sisi tulimwelewa huko, sisi tunaongozwa na roho kutoa, tunaongozwa na roho kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko chini ya sheria ya roho. Si amesema hapo pale? Ha? Amesema hivyo, si ndio? Kwa sababu sheria ya roho wa Yesu, wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, uzima ule ulio katika Yesu, imeniacha huru bali na sheria ya dhambi. Sheria ya roho na kuna sheria ya nini? Hebu soma Kiingereza, mstari wa pili. Warumi 8:2. Through Christ Jesus. The law of the spirit. That bring life. Made me free from the law that brings sin. Sin. And death. And death. The law was without power. Because the law was made weak by our sinful self. Umeelewa sasa? But God did what the law could not do.
He sent his own son to earth with the same human life that others use for sin. Asante. Tatu. Nitasoma tatu kwa Kiswahili. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile vilivyokuwa dhaifu, kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio katika dhambi, ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, Yesu alitumwa kwa mwili wa dhambi ili aokoe walioko katika mwili wa nini? Wa dhambi. Na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili wake, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Haleluya. Sheria ilitimizwa ndani ya Kristo kwa sababu sisi tulikuwa ndani ya Yesu. Halo. Yes. Umeelewa sasa? Mpaka hapo tumeelewana? Ha? Sisi hatuko chini ya nini? Ya sheria. Sisi tuko katika ndani ya nini? Ya Yesu. Na ndani ya Yesu tunaongozwa na nani? Tunaongozwa na nani? Ha? Ya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema tunaongozwa na nani? Na Roho. Haleluya. Tunaongozwa na nani? Na Roho. Watu wa Agano la Kale waliongozwa na sheria kwa sababu hawakuwa na Roho. Sisi tunaongozwa na Roho kwa sababu tumezaliwa na Roho. Mtumishi wa Mungu Nikodemu akaambiwa ya kwamba ni lazima uzaliwe na nini? Na Roho. Haleluya. Sisi ni watoto wa Roho, si watoto wa mwili. Tumezaliwa na Roho, ndio maana yake tunaitwa wana wa Mungu, wa Kristo ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunakuja kuanza hapo hapo kitabu cha Warumi wa 8 Jumapili ijayo. Sitaki ni kushokeshe sana kwa sababu unahitaji pia kupumzika. Haleluya. Tusimame. Ni wewe wako wabudiwa, ni wewe. Ni wewe wako wabudiwa, ni wewe. Wakuabudiwa, upewa sifa na heshima, ni wewe. Wenye nguvu na uweza, ni wewe. Sifa na heshima, ni wewe. Wenye nguvu na heshima. Sing to the Lord. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Kila mtu inua mkono wake. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Baba, katika jina la Yesu natangaza ya kwamba watoto wako wamekombolewa. Ni katika njia ya damu yako tumepata takaswa. Tumepata ukombozi wa milele.
tumepata ukuu wako wa milele. Tumepata basi kuitwa wana wako. Asante Yesu kwa sababu katika jioni asubuhi ya leo tunajua ya kwamba tumekombolewa kutoka kwa sheria, kwa dhambi, na sisi tunaitwa watakatifu, tunaitwa waokole wokovu kwa sababu tumekombolewa na wewe. Ni kwa njia ya kufa kwako msalabani tumepata msamaha wa dhambi, tumepata kuitwa wana, tumeitwa wakamilifu ndani yako. Asante Yesu kwa sababu ni katika damu yako tumepata kwa imkuwa na imani ndani ya damu yako tunaitwa wana. Umehukumu dhambi juu ya mwili wako tukaitwa watakatifu. Wakolosai 1:22 inasema ya kwamba sasa hatuna lawama, hatuna mawaa tena kwa sababu umejioshea kanisa lako, na sisi tunaitwa watakatifu pamoja na wewe. Natangaza ya kwamba wiki hii itakuwa wiki ya manufaa. Chochote ambacho tunafanya kitabarikiwa. Kazi ya mikono yetu imebarikiwa. Ndani yako Yesu sisi tumepata utenda kazi ulio wa maana. Santi Yesu. Dugu huyu, dada huyu anayefanya biashara yake, naitangazia kuleta faida maradufu katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba biashara hizi watoto wako wanafanya zitatawala, zitaajiri watu, wale wanapikipiki watapanunua magari, tuktuk na vitu kama zile, kwa sababu umewapa ujuzi na akili, wisdom ya kuwekeza. Asante Yesu kwa sababu ya wale wanafanya kazi pia, umebariki kazi ya mikono yao. Wale hawana, tunatangaza wewe kazi, locate them katika jina la Yesu, ukakutana na kazi yako. Hawezi kuwa unatumika ndani ya madhabahu ya Kristo ya injili ya kweli kabaki ukiwa umekaukiwa. Tunatangaza ya kwamba maji ya uzima ambayo Yesu alituahidia ya kwamba itabubujika katika maisha yetu, ikaanza kububujika sasa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Sisi tumekuwa kisima, tumefanywa kuwa kisima cha maji ya uzima. Sio kisima cha maji ya chumvi ya muda, bali ya uzima wa milele. Hivyo basi natangaza mwanga wako ukaangaze wiki hii biasharani kwako, chochote unachofanya kikadumu, kikabarikiwe, kikaongezeke katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya majirani hawa wanaotusikiza. Natangaza pia baraka zako zikandamane na wao. Chochote wanafanya kimebarikiwa. Wale ambao wana stress tunawatangazia kupumzika. Wale wanahitaji school fees ukawapatie katika jina la Yesu. Tunaamurisha pesa zikaingie kwa mifuko yao kupitia kwa biashara ambazo wanazo, wakapate maradufu hata ya kupatia jirani akanywe chai na chakula, wengi wakapate katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umetukomboa, umetuokoa. Huduma hii itakuwa huduma ya kuleta baraka katika kijiji na mji huu. Wale ambao watakuja hapa wataona maendeleo katika maisha yao kwa njia ya ndani ya kiroho na katika njia ya materials ya kuonekana. Mwaka huu tunapoinua kanisa lako mahali hapa, tunatangaza ya kwamba kanisa lako litajitia wengi, wengi wataondolewa laana, wengi watawekwa huru, wengi wataponywa, wengi watafunguliwa macho katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba umetuona, umetubariki. Asante Yesu kwa sababu ya msamaha wa dhambi na utakaso uliotoa ndani ya msalaba wako. Tunaamini ya kwamba sisi ni wana wa kutawala. Umetuketisha pamoja na wewe katika kiti cha enzi. Hivyo basi tunasema ya kwamba chochote ambacho tunaamulisha kitakuwa, kwa sababu nasema maneno yetu inaleta baraka kwa nyumba zetu au laana. Basi tunatangaza baraka kwa nyumba zetu, baraka kwa majirani, baraka kwa kazi zetu. Tunaomba hii yote tukiamini katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Asante sana. Naweza kuketi. Sasa kupata mahali uketi. Unapoenda wiki hii, wacha kuomba maombi ya kulalamikia Mungu na kunosononeka. Anza kuomba maombi ya mwana. Maombi ya mwana imejawa na ufunuo. Hallelujah. Mwana anajua ndani
ya wardrobe ama dani ya draw ya mamake haikosi chumvi, haikosi tomato, haikosi chakula. Hivyo basi mtoto akitoka shuleni anakimbia jikoni akijua mama lazima amenipikia kitu. Haleluya. Hivyo hivyo wewe baba aliye mbinguni anakujali, na katika draw yake imejaa vitu. Haleluya. Ni wewe ujue vitu viko, kazi yako ni kufungua drawer na kutoa juice unakunywa. Haleluya. Juice hiyo ni kama vile kujua umesamehewa, kujua umeokolewa, kujua umetakaswa, kujua umepewa baraka ya kuamulisha vitu wakati ya viendi unamulisha. Haleluya. Sema mimi, inua mkono wako, sema mimi ni mtoto mbarikiwa, sio mtoto wa kuteseka. Kuteseka fika mwisho. Mimi ninaamulisha mwaka wangu ukazae matunda ya kuonekana katika jina la Yesu. Niko na matangazo mawili. Jumapili ijayo jona mgeni. Jumapili ijayo tutakuwa tunatangaza maono yetu ya mwaka huu. Hakikisha umealika jirani, umealika rafiki. Haleluya. Jumapili ijayo tutakuwa hapa na Mungu atafanya kazi yake, na tutakuwa tunaendelea na mafundisho yetu, na ndipo tutaangalia vile Mungu atakuwa ametuongoza. Hivyo basi alika jirani. Na Jumapili ya tatu ya mwezi huu, leo ni ya kwanza, ya pili, Jumapili ya tatu itakuwa ni Jumapili ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Alika mgeni, anza kumwalika Jumapili hii. Ile nyingine itakuwa ni ya wageni. Nitawabebea wageni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija na mgeni utampatia zawadi, na wewe pia utapata zawadi yako kwa kuja na mgeni. Alafu uhakikishe ya kwamba umeshika huduma mahali Mungu amekupatia. Haleluya. Nataka Joseph uanze kujifundisha kukuja hapa na kutangaza. Haleluya. Ili wakati mama hayuko unamshikilia. Moses na mapenzi wawe wanachukua hatamu ya kutuongoza kwa ibada. Haleluya. Kila mtu anayekuja hapa ukiwa na ibada, huduma, unaruhusiwa kufanya huduma ya Yesu kwa hili kanisa bila kuogopa. Hii ni mahali pako, usikie unataka kuhudumu. Wewe ni mwimbaji, uhudumu. Haleluya. Wewe ni mwalimu wa watoto, tunahitaji mwalimu wa watoto. Njoo ufundishe watoto. Haleluya. Mungu atatubariki na watoto hivi karibuni. Tukipata hao watoto, tutahitaji mwalimu wa watoto. Kanisa bado ni changa, tuko na mwezi, lakini tunaona Mungu. Haleluya. So, Jumapili ya tatu kuanzia saa hii tutakuwa na Jumapili ya wageni, na kuanzia hiyo Friday tutakuwa na outreach. Tutakuwa na outreach ya siku tatu, na hiyo Jumapili itakuwa ni Jumapili ya wageni. Tuesday, mwezi wa pili, hivyo hivyo tutakuwa na Jumapili ya wageni, wakati huo tutakuwa na mkutano. Na mchungaji tuliyekuwa naye hapa Jumapili hizi siku zijazo ndiye tutakuwa na yeye. Nitamkumbusha kwamba tulikuwa tufanya mkutano, lakini yeye ndiye nataka aje ahudumu nasi kwa hizo siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ile, mwezi ule mwingine, pia kuna mchungaji atatutembelea, atakuja kunena nasi kwa siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda wageni. Haleluya. Mwezi wa nne, wiki ya kwanza, tutakuwa na conference yetu ya kwanza katika uwanja huu. Tutakuwa na conference yetu ya kwanza, na tutakuwa na mgeni mmoja kutoka Tanzania anaitwa Nabii Mathayo. Mathayo kwa sasa ndiye amenikonfirmia atakuja. Wageni wengine watakapokuwa wanasema watakuja, nitajizidi kuwajulisha, lakini wewe kaa ukijua tuko na miezi mitatu kujiandaa kwa conference ya mwezi wa nne, wiki ya kwanza ya Easter. Haleluya. Haleluya.
Sisi hatufanyi mkutano kwa sababu tuko wangapi. Hata tukiwa wawili tunaita wageni. Haleluya. Kwa sababu hawa wawili ndio wanajengwa na wageni. Haleluya. So tutakuwa na wageni mwezi wa 4 wiki ya kwanza. Na sitaki kuwabebesha mzigo yoyote kwa sasa. Hawa wageni wa mwezi wa 4 Mungu atasaidia, tutajua vile tutafanya, lakini kwa sasa jisikie ukiwa huru kutoa kwa ajili ya ujenzi. Mwezi wa 4 uniachie na wageni. Utajua vile Mungu atanisaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa tunafanya nini? Tunajenga. Huyo mgeni mmoja ambaye atakuja, labda kuna mwingine mmoja, nitaongea na wao, mimi nitajua vile Mungu atatusort huko mbele mbele. Yaani kwa sasa ukiwa na simiti, ukiwa na blocks za kujenga, mwezi huu tunaamini haiweziisha, tulete blocks series ya kwanza. At least mwezi wa pili tuwe na pillars zinaonyesha mahali kanisa inafika. Haleluya. Na wewe utakuwa wa kwanza wa kujenga kanisa hili. Jivunie kuwa ndani ya kanisa la GBF, Grace Believers Fellowship, ama GCC. Tunaita Grace Believers Fellowship City Church. Grace Believers Fellowship City Church. Ndio inaitwa GCC. Ama tuko chini ya tao, ama tuko chini ya mwamvuli wa GCC, yani Grace Covenant Church. So hizo zote zinaweza kuwa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ndio wametupea mwamvuli. Bishop wetu tutazungumza na yeye kama atakuja mwezi wa 4. Wazo langu ni aje mwezi wa 4 kwa sababu tutakuwa akuja tutembelee. Haleluya. Kutoka Nairobi aje tutembelee. Kwa sasa sidhani nina matangazo mengi isipokuwa kuwashukuru sana Moses kwa huduma ambayo unafanya, Joseph kwa huduma ya kurauka na kuhakikisha hii hema imewekwa na kuhakikisha hapa kumetayarishwa. Mungu wabariki sana. Hebu tuwapigie hawa ndugu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wanahakikisha kwamba hii hema imewekwa, wanahakikisha vitu vimewekwa, wanahakikisha kila kitu iko sawa hapa. Hiyo basi Mungu wabariki sana. Naombea baraka. Linda kwa huduma yako ya uimbaji, Mungu akubariki sana. Kijana, Mungu akubariki na huduma yako ya video. Nataka nikufundishe kuchukua video mpaka ukamate, kwa sababu Elisha hayuko tena. Mpaka afunge shule ndio atarudi. Sasa wewe itakuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huko nikufundisha mpaka ushike. Mama, asante sana kutupatia huduma ya moto. Haleluya. Tumpigie mama makofi sana. Anatupatia huduma ya moto. Hatusikii stress. Haleluya. Kila mtu hapa ninaona ako na huduma. Mama mchungaji naye amepikia mchungaji. Tumpigie makofi. Haleluya. Sikila mtu amefanya huduma yake. Mama mchungaji sasa mtakuwa mnamuona. Haona huduma. Oh, ah. Kuko na huyu naye huduma yake ni kukunipea morale. Si unaona alikuwa anasema amen akiwa hapo ameketi. Haleluya. Barikiwe sana. Kila mtu huduma yake ushike mwaka huu mahali ambapo utashika. Usingoje mpaka watu wajae kanisa ndio ushike huduma. Kwani hatuwezi kutrust mgeni ambaye amekuja leo na huduma na hatumjui. Wewe ambaye tunajua ndio tutatrust na huduma. Haleluya. Usingoje mpaka watu wajae ndio eti utakuwa utaanza kuonyesha uko busy. Hapana. Saa hii wakati tuko watu wawili watatu, ushika huduma. Haleluya. Tuenende namna hiyo. Mwaka huu kuna programs nyingi. I want to roll out. After mwezi wa 4 tunaingia couples seminar. Haleluya. Tutakuwa na couples seminar hivi karibuni. Kimaliza mkutano wa mwezi wa 4 napanga couples. Sababu napenda mambo ya wanadoa. Mume na mke wafundishwe. Haleluya. Tusimame, tuseme salamu zetu za mwisho. Tusimame. Salimia jirani umwambie I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, I'm a liberation generation. Msalimie kwa Kiswahili umwambie mimi ni mzaliwa wa Mungu, nimezaliwa kutawala, nimezaliwa kutawala, na mimi ni mwana wa ufunuo. Muwe na wikendi jema, muwe na
Naitwaje? Wiki jema na mwaka mpya wenye mafanikio. Tunatoa sadaka zetu, nimekumbuka tunahitaji kutoa sadaka zetu. Sadaka zetu tunapotoa hatutoi ili tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumefanya nini? Tumebarikiwa. Namba 2, kwa hili kanisa hatuko na kimo chako kutoa eti utoe fungu la 10. Unaruhusiwa kutoa fungu la 5, fungu la 1, fungu la 2, fungu la 10, la 20, la 50, la 100. Haleluya. So hatuna bahasha ya fungu la 10. Tunaamini percentage yoyote ambayo utakaoamua kutoa ni wewe na Mungu wako. Sisi kazi yetu ni kuona ile sadaka ambayo umefanya nini? Umetoa. Sadaka si unatoa kwa moyo wa kutaka kusupport huduma. We give generously. Tunatoa kwa moyo, si kwa kusurutishwa. Tunahitaji kurudisha hizi viti, tunahitaji kulipa hapa, tunahitaji kujenga kama vile. Bahasha bado hazijatoa, zitakuja, na zimeandikwa project, mission and giving, free will offering. So tutakuwa nayo, hatuna ile udini. Ndio maana yake tunasema karibu kanisa bila dini. Hatuna ile udini wa kutoa mafungo ya 10 na kukufuatilia wewe unatoa pesa ngapi. Hatuna hiyo. Tunajua ya kwamba ile umetoa ndio umeamua na moyo wako kutoa. Hivyo basi ni wakati wetu wa kutoa, na unaruhusiwa kutoa sadaka kulingana na vile Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.